akawa ndugu yetu timu akamwambia afanye hivi kwa deputy wa Igathe, sababu tulijua kwamba hii kitu itaenda kwa Jubilee. Haya, siku ya kwanza unasema ukakubali, uliporudi siku ya pili ukaona hii kitu sioni ikiwa sawa. After kuweka hizo billboard zote, najua, lakini pia wanakuambia tunakubaliana, mmetumia pesa, hata Ngati alikuwa ametumia, hata Kagura ametumia, wale wengine wote. Na mheshimiwa rais akamwambia toka chini nione ni jinsi tutaweza kusaidia, kwa sababu even in the end of the day si ni mmoja tu. Basi ndugu yangu akaambiwa, aliposema hapana akarudi siku ya pili akaambia kuliko hii basi mnipatie seneta. Kati alisema seneta akakumbuka, ndugu yangu Sifuna amekuwa akitafuta hii seneta, itatuletea shida. Akarudi akasema haya. Tukarudi, tukaita hata Governor Oparanya, njoo tusaidie. Sasa hawa wametupeleka mbio sana, njoo tusaidie. Na mheshimiwa Prime Minister akaketi chini, akasema ni sawa. Sasa mmekubaliana, tumekubaliana, timu arudi kwa ile deputy yake, na tuweze kupata, apate na portfolio. Na mimi nikamwambia, wewe chukua portfolio fulani, sitaisema hapa, na njoo itasaidia watu wengi. Tukaenda kwa mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais sasa hapo ndio alifungua roho. Sasa tulipokwenda pale kaisi, sisi hatukuwa tunaenda negotiation. Sisi tulikuwa tunaenda kunajua ya kwamba Igathe ni governor, team ni deputy. Ndugu yangu team nafikiri alienda akalala akaona, kitu ya deputy itakuja kunisumbua ama vipi? Sijui. Lakini wajua heri angelijua ya kwamba si yake peke yake. Unafanyia watu wa? Ndio kura yangu ni moja. Sasa sijui alifanyaje. Tima akaingia akasema yeye anarudi Westland. Na sisi tukatoa machozi kidogo na alafu tukasema kiongozi aliangi. Hebu funga hiyo macho na uache mjingi kabisa. Kiongozi mtuangi chozi. Wewe vumilia sasa imeingia. Wewe Mluhya ndio huyo umezama shwa.